To Street Talk. I'm your host Mheshimiwa Bendawa. So tumekuwa away kidogo, but si kupenda kwetu. By the way, hii tawi iko na maneno mingi sana, ina happen where we did took a script tulienda tukachukua, but yule mse alikuwa ananiedetia akaenda akafanywa maneno. Hii tawi ni noma sana, so nataka atuelezee what happened na kwa nini ameweka mafans wangu pending for a whole week. So atatuelezea tujue hii Nairobi yenyewe. Hii Nairobi si ya mama ya mtu. Lakini haya, welcome. Yes. Haya, unaitwaje? Mimi ni Gabu, Gabriel Kanja. Ebu niambie what happened. Script yetu nilipea uedit, tulichukua kazi mtaani. By the way, wase wa kazi mtaani, big up tulirecord kitu poa, kitu safi, na tuka promise tutai drop, but all in all maze, I don't know what happened. Umse atatuelezea what happened. This is the guy behind all the thing. Hizo ma vitu zote ndiye alichukua, hizo ma videos. So what happened, Mr. Gabriel? So ilikuwa tulichukua lini? On Monday. Yeah, it was on Monday or Tuesday. It was on tulichukua video. Yes. After kuchukua video, I had a shoot. Uh-huh. Kuna shoot nilikuwa nafanya with some company wenye wanapeleka some video uko kwa mainstream media. Uh-huh. So nilifanya audition yao, and so I was going for their shoot on Tuesday in the morning. So shoot ilikuwa na happen coach. Uh-huh. Korogojo. Yeah. And because atujui mali the specific setting mali iko, so tulikuwa tunapata na shell. Naget, tukapata na shell, alafu tuchukuliwe shell tupelekwe location by the casting director. Sasa hiyo ilikuwa on the following day. Tuesday asubuhi ndio tulifaa kupata na shell. Ndio mimi by 7:30 I was already there. Nilikuwa nishafika All Sops. And ndio mimi nikashuka All Sops, nikachukua mat. Kaambiwa niweke shell. Kuwekewa shell tu hivi, what's the next thing? Sinipige simu niwaambie nimefika mnikujie. Yeah. And ndio mimi nikachukua simu. Mungu ni mwema, hata niko na macho saa hii. Kwa ni macho na simu zinaingilia na Nairobi zia mama ya mtu. Nairobi zia mama ya mtu. Kwa ni macho na simu zinaingilia na. Well, kitu ile happen. Yeah. Sindio mimi nimechoma tenje kwa mfuko. Nimeenda ku call casting director, nimefika. Kuweka tu simu hapa. Nilikuwa nimeshika simu, then kwa mgongo nilikuwa na bag. Mm-hmm. Bag ilikuwa na costumes za kubadilisha kwa the different scenes. So nimeshika simu, nika call ba. Na ni kwa shell, remember si stage, so hakuna. Hiyo ni kama saa ngapi sasa? Ilikuwa 7:30 asubuhi. Wa, So si nimetoa tenze, nime call. Hello. Me you're the only thing nilisema hello. The next thing nilikuwa sikia jamaa ameshika simu kwa masikio. Mwingine ameshika bag, anavuta ataka kusonga nayo. Unaona? So alikuwa wasee wako kwa nduthi. Nduthi na imebeba wasee wangapi? Wawili. Nduthi imebeba wasee wawili. So kuna huyu mwenye anaendesha, alafu kuna mapassengers wawili nyuma. So passenger wa kwanza akashika simu, passenger wa pili akashika bag. Akashika bag. So vile nilisikia simu imeshikwa, I tightened the grip. Nika tighten kidogo. So ikutoka kwa mkono immediately. Unaona? Mm-hmm. Alafu vile niliona ni nduthi, nikainua mguu, nikataka kuigonga. Unajua nduthi ukigonga ita lose balance, itaingia kwa barabara. Vile hawa si wako nyuma waliona nimeinua mguu, because it was very quick in a split of a second. Na nishainua mguu nilisikia ngumi. Eh? Yeah? Mimi nikienda kutana hivi na kutana na hivi. Wewe ndio unawachapa gumi. Mwenye kwa nyuma. Wewe unachapa hezi. Mwenye kwa nyuma ndiye anasukuma ngumi. Eh? Passenger wa mwisho sasa wa nduthi. Sikia ngumi. Vua. Mimi kwanza kutana hivi, mimi hata si mimi niliata hiyo ngumi. Ndio tu ilinihata. Alafu unajua amevaa zile mapete. Mapetko. Unaitwa mapetka. Unajua mapetko. Pete iko na kichwa ya farasi imechomoka karibu 2 cm. Hiyo kitu kikupata wewe na kurarua. Again, sasa ni Mungu tu nilihata hiyo ngumi, juu saa hii singekuwa na jicho. So you want to tell me? Akanikwaruza kidogo, ukiangalia hapa. My cameraman, karibia uone. Ukicheki hapa hivi, walinikwaruza kidogo, so ikafura kidogo, alafu ikaisha. So vile niliona itakuwa violent, simu ikaenda,
baga wako juu bag nilikuwa nimebeba na mikono zote mbili ili katika tu mkono moja but hawakuweza kuenda na bag na costume zangu nikabaki nazo so simu umewapea sasa actually vile walisha ninyang'anya na wakasonga mbele kidogo tu like a few meters 10 meters hivi uo nyuma litana akasema shukran bro ramazi ah hiyo sipo so kwa hii simu waliniambia shukran bro so yeah. kwa hiyo simu nilikuwa na lot of things nilikuwa na script zangu huko but all in all nilikuwa na video yako kuna video ile ya kazi mtani tulichukua nilikuwa nime edit halfway ilikuwa I think hata ulikuwa umekuja the previous night na uko na progress nilikuwa tume edit halfway juu sasa hii tulikuwa tume edit poa nilikuwa tume edit halfway imeenda siko nime backup the videos kwa lapi kwa sababu unajua edit na phone backup una backup tu kwa phone just in case delete kwa folder moja ama kwa gallery unaweza recover mahali kwingine so siko nimefikiria kuedit kwa lapi video zimepotea so poleni sana not unless tupate chance nyingine ya kurudia the entire thing but as of now hivyo ndivyo kulienda mazee umesikia yeah. Si peda kwetu ndo tumewaeka parking hivyo mazee simu ilienda na huyo ndo editor wangu mwenye alikuwa ameenda kunieditia hiyo video by the way ilikuwa excellent wasi wote wa kazi mtaani shukran mlikuwa mmewakilisha hapo kwa mheshimiwa Benda pale kwa street talk squeeze tunaiita street talk so mazee ilikuwa hivyo ndo maana tumetake but tunakuja next week we have a very tight program lined up for you guys so keep subscribing hapa ni kwa mheshimiwa Benda mazee tupatane.